Karibu katika channel yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel yako. Na ninafikiri hapa naibu speaker, wewe kama unisikilize ananisikiliza Samia. Samia ndo atajua hao 40 hao upungufu takuaje. Mheshimiwa Tabasamu, hebu tuelewane kidogo. Hebu kaa kidogo nikueleweshe. Wewe changia hoja. Hakuna mtu anayehitaji kutishwa. Hayupo. Mara useme watu hawatarudi, mara watu watarudi na pressure. Wewe changia tu hoja yako. Umalize. Mnajenga, mnakuja na mpango wa kujenga shule 1000 mpya. Hawa watoto watasomea chini ya mti. Na bahati mbaya sana watoto hawa, ninachotaka kuambia mheshimiwa naibu speaker, ni wajukuu wa mheshimiwa hayati marehemu John Pombe Magufuli, kwa sababu ndio walioleta mpango huu wa kusoma bure. Na wameupokea, watoto walikwenda darasani na sasa hivi wanasoma, sio mchezo. Na baadaye tutatengeneza tension kubwa sana hapa ya nchi. Na mheshimiwa waziri mkuu ataanza kuzuia watu wasiende likizo, wasiende wapi. Sasa hii ni hatari. Na hili jambo inaonekana kama anaachiwa waziri mkuu peke yake, wakati hili ni janga la nchi. Naomba sana mpango huu wa bajeti kwa haya madarasa 1000 wabunge myakatae. Na nyinyi wabunge, shauri yenu, mwaka kesho watoto watakuja kwenye majumba yenu. Hakuna mbunge atakayekuwa salama. Haya madarasa, hizi shule ni chache. Mheshimiwa waziri mkuu, mheshimiwa waziri wa serikali za mitaa na manaibu, tafadhalini sana rudini mkaandae mpango mwingine mpya. Mje nao hapa, isipokuwa hali itakuwa tete hapa. Na hakuna kitu kibaya kama waziri mkuu bajeti yake watu wakangangania shilingi. Hii itakuwa ni hatari sana katika nchi. Mheshimiwa waziri mkuu, tunakuheshimu sana katika jambo hili. Lakini wasaidizi wako ulionao, naona wanataka kutengenezea bomu. Haya madarasa ni madogo. Na mimi kwangu tu peke yangu tu, mimi nahitaji shule mpya kwenye jimbo la Sengerema, nahitaji shule mpya 30. Na nchi hii ina majimbo zaidi ya majimbo 170 kitu. Itakuwaje karibu 200? Sasa hii ni hatari, mheshimiwa waziri mkuu. Lakini katika hili mheshimiwa waziri mkuu, mimi naangalia hapa kuna swala la walimu. Walimu tulionao sisi hapa, walimu wa shule za msingi na sekondari katika nchi hii wako 261 kama na 253. Walimu wa shule za msingi wako 175 na 800. Walimu wa sekondari wako 85. Upungufu walimu 40. Kwenye mpango wako mheshimiwa waziri mkuu, mheshimiwa naibu speaker, ajira zinazoonekana hapa ni chache. Na hawa wanafunzi 40 serikali iliwekeza, imewasomesha hawa wanafunzi kwa pesa za mikopo. Leo hawa walimu wako mitaani, alafu nyinyi mna upungufu wa walimu 40. Hamtoi ajira. Mwaka kesho ni janga la kitaifa. Jamani, bajeti yetu hii ya ofisi ya waziri mkuu, msimfedheshe waziri mkuu, waziri wa fedha, waziri wa kazi. Liangalieni hili swala kabisa. Waziri wa elimu, liangalieni hili swala, kwa sababu huko shuleni sisi ndio tunajua. Shule moja unakuta ina walimu 16, wanafunzi 1000, na alafu leo mwaka kesho darasa moja, kwa mfano mimi na shule za msingi, shule moja ya msingi mnadani wanafunzi 500 darasa la 6. Sasa kwa shule nilizonazo mimi tu peke yake kwa Sengerema mjini, wanafunzi watakaofanya mtihani zaidi ya wanafunzi 7000. Sasa hii ni hatari. Tutawapeleka wapi hao wanafunzi? Na hii wabunge sisi tunakuja, sijui bwana mwaka kesho itakuwaje. Kila atakayekuwa anaingia humo anameza dawa za ugonjwa wa moyo. Hatari itakuwepo kubwa sana mwaka kesho. Tunaiomba serikali katika jambo hili ilitilie mkazo wa hali ya juu sana. Mheshimiwa naibu speaker, Mheshimiwa Tabasamu, hilo la ugonjwa wa moyo kila anaingia huko ndani ni unabii au ni kitu gani? Hali itakavyokuwa, kwa sababu ninachotaka kuambia sasa hivi tu bado tuna maboma sisi kule. Kwa mfano mimi na ujenzi wa sekondari 15 ambazo hazijakamilika, bado naangalia hii hesabu. Jana mimi nilikuwa naangalia hii hesabu, mimi mwenyewe nikawa naogopa. Hawa nilionao sasa hivi 7,000 sijamaliza kuwapeleka sekondari. Mwaka kesho kuna bomu jingine linakuja na mwaka huu bado wanakuja hawa watu. Sasa najiuliza. Sawa, sasa kuhusu ugonjwa wa wabunge, hilo hata wewe fanya mazoezi usije nao humu ndani. Wabunge hawa wa Mheshimiwa Spika Ndugai watarudi wazima kabisa humu ndani. Lakini nachotaka kukuambia Naibu Spika, mimi niko serious katika jambo hili. Nachotaka kuambieni hamwezi kusomesha watoto. Futeni basi, mimi nafikiri huu mtaala wa elimu mtaala wa ualimu muufute katika vyuo vikuu. Kwa sababu mnawapeleka watu wanakwenda kusomea ualimu. Una upungufu wa walimu, hamtaki kuajiri, wako mtaani. Inakuaje? Mnafikiri hawa wazazi ambao watoto wao wamekwenda kusomea walimu na wako nyumbani hawa watoto, mnategemea nini? Hawa vijana wetu itakuaje? Upungufu tunao. Lakini katika upungufu tulionao wa walimu, hamtaki kuajiri. Mnakuja na ajira 6,000. Sasa hii mimi nashindwa kuelewa katika hili jambo. Jamani, tuendeni mbele ya safari, lakini mjue kwamba tunakwenda kufanya kampeni 2025 na kampeni tuanze sasa hivi. Na nafikiri hapa Naibu Spika, wewe kama unisikilize, ananisikiliza Samia ndo atajua hao 40,000 hao upungufu utakuaje. Mheshimiwa Tabasamu, hebu tuelewane kidogo. Hebu kaa kidogo nikueleweshe. Sasa hivi inakuwa hatari. Wewe changia hoja, hakuna mtu anayehitaji kutishwa. Hayupo. Mara useme watu hawatarudi, mara watu watarudi na pressure. Wewe changia tu hoja yako umalize. Dakika zangu umezilinda hizo, manake tayari umeshanipotezea moja hiyo. Mheshimiwa Tabasamu, inabidi nikupeleke darasani. Usiwe nabishana na kiti. Sibishane. Usibishane na mimi pia sipangiwi muda wa kuzungumza humu ndani. Unayepangiwa ni wewe. Mimi sipangiwi. Malizia mchango wako.